Hii ni Tanzania Kilimo Digital Limited. Hapa kuna kipindi ambacho kimeisha, tulisema kwamba tupo katika mradi wa kuku ambapo tulikuwa tukiassemble keji ambayo ina uwezo wa kubeba kuku 2000 mpaka 3000. Na sasa kama unavyoona keji hizo zimekamilika, ziko upande wangu wa kushoto pamoja na upande wa kulia. Ni keji ambazo tumezitengeneza katika mazingira mazuri. Hata ukiziangalia ni keji ambazo zinafanyaje? Zinavutia. Na kwa matilio haya, keji hizi ni za Kichina, lakini haina maana kwamba ni mbovu, kwamba keji za Kichina labda nikupe elimu kwamba ziko za aina tatu. Ziko ambazo zinakuwa kidogo ni laini, zipo ambazo zinakuwa laini ya kawaida, na zipo ambazo ni ngumu. Hii hapa. Hii ndio keji bora zaidi ambayo ni keji ya Kichina ndio, lakini ni keji bora zaidi. Vyuma vyake havishiki kutu. Kwa hiyo kama unahitaji keji imara na keji bora zaidi, karibu. Sisi tunaweza tukakupatia huduma hiyo, na pia tunaziassemble, tunazifunga, zinakaa vizuri kabisa kama unavyoona. Sasa leo tumekwisha kukamilisha kazi hii na tumeikabidhisha kwa bosi wetu ambaye tunapenda kumshukuru sana. Tunamshukuru sana kwa kutuamini, na tunatumai kwa hapo mbeleni kuna kazi nyingine anakuja kutupatia. Na hapa niko na fundi wetu wa kampuni. Huyu ni fundi wa kampuni ambaye tumekuwa tukifanya hii kazi mwanzo mwisho, na imetuchukua tu siku kadhaa na tumemaliza. Labda nikukaribishe, uwasalimie, wakaribishe, uambie kazi zetu tunafanya kuanzia mchana kwa usiku. Karibu sana. Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tumekamilisha keji yetu hii salama bin salimini. Tunawakaribisha na wengine wote mje kwa wingi. Ni keji bora, ni keji nzuri. Sina mengi ya kusema, ila tunawakaribisha, karibuni sana. Naam, kama alivyosema, na kwa mikoani kama hapa tulipo tuko Zanzibar. Hapa tuko Zanzibar, ni mfugaji ambaye anafuga katika ufugaji wa kisasa. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha sana walioko mikoani. Sisi tunafika kwa wakati na tunafanya mambo yawe katika ufanisi wa hali ya juu. Hii ni Tanzania Kilimo Digital. Sisi tunapenda wakulima ambao wanafuga kisasa zaidi, kwa sababu kufuga kisasa kuna faida nyingi kuliko kufuga ile kizamani. Kwa mfano kama hapa una uwezo wa kufuga kuku wengi sana ambapo tofauti na ukiwaweka chini. Hapa faida ya hizi keji pia inakusaidia katika issue za nini? Issue za magonjwa, kwamba keji kama unavyoiona ni keji ambayo imekamilika, ina kila kitu. Kuna mifumo ya maji ambazo hizi ni nipples kwa ajili ya kuku kuweza kudonoa na kunywa maji. Keji yetu inakuwa ina milango ya kuslide kama unavyoona. Ina slide, unaingiza kuku wako mpaka ndani, then unafunga. Kuna gata za chakula kinawekwa humu na kuku watakuwa wanatoa vichwa vyao nje na kuweza kula humu. Na issue nyingine, issue ya kumanage, kwamba mtu mmoja, hata mimi mwenyewe nina uwezo wa kumanage kuku wote hawa 3000 ndani ya muda mchache, kwa sababu kama ni mifumo ya maji ipo, maji naweka juu ya tenki, chakula ninawapatia kwa humu, inakuwa rahisi pia kuweza kuwahesabu, kwamba kuwahesabu kuna chumba ambacho kinakuwa kina size hii hapa, kwamba humu ndani kunaingia kuku 3, 4, itategemea sasa na nini, itategemea na ujazo wao, au itategemea na afya yao. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi kuweza kuwamanage, kuweza kuwahesabu. Inakusaidia pia transmission ya magonjwa. Keji ni nzuri sana katika kuzuia mwingiliano wa magonjwa. Mfano, mimi ni mfugaji katika hii keji na nina kuku wangu wengi, kwamba endapo tatizo litatokea katika chumba hiki hapa, let's say labda ni issue ya magonjwa, mimi nina uwezo wa kutenga vyumba hata 3 ambavyo viko katika eneo hili na kuweza kumanage, kutafuta chanzo ni nini. Kwa hiyo ugonjwa huenda ukaishia hapa katikati na usiweze kwenda sehemu nyingine, tofauti na mfugaji ambaye anafugia chini, kwamba ugonjwa unaweza kuanza kwa kuku mmoja ukaenda kwa kuku mwingine, kwa sababu wanakuwa wanazurura, wako free, basi ugonjwa unakuwa ni rahisi zaidi ni rahisi zaidi kuenea katika banda lako. Kwa hiyo ninapenda kuwashauri sana ambao wanafugia chini, karibuni sana katika ufugaji huu, ufugaji wa keji ambao unabeba kuku wengi. Pia sisi Tanzania Kilimo Digital tumekuja na keji ambazo zinaitwa economy chicken cage. Economy chicken cage. Hizi ni keji ambazo tunazitengeneza wenyewe. Ni keji bora sana, inategemea na mfugaji anapenda zipi. Wako ambao wanapenda hizi, wako wengi zaidi ambao wanapenda hizo economy cage. Kwa sababu gani wanazipenda? Keji zile
zinakuwa ni multipurpose, zinafanya kazi zaidi ya moja. Una uwezo wa kulelea vifaranga wakiwa wadogo kabisa, ambapo umeenda kuwanunua kuanzia siku ya kwanza mpaka watakapokuwa kuku wakubwa, yani wako tayari kwa ajili ya nini? Uzalishaji. Kwa hiyo tunapenda kukushauri sana, kama wewe ni mkulima, kama wewe ni mfugaji unaogopa gharama hizo, inamaanisha unaweza ukafanyaje? Unaweza ukatumia hizo sasa economy chicken cage. Hizi zina uwezo wa kulea vifaranga, zina uwezo wa kulea kuku katika level labda ya miezi 2 mpaka anakuwa kuku mkubwa, na hizi zinakuwa ni muhimu sana uwe nazo wewe kwa ambaye unaanza, kwa ambaye unaogopa gharama, kwa sababu ukiwa na hii lazima utafute sehemu ya kufugia vifaranga. Vifaranga huwezi kuwafuga hapa, na kuna fakta nyingi ambazo zinakufanya usiweze kuwafuga hapa. Mfano issue ya maji yako juu sana. Kwa hiyo kwa zile keji zetu una uwezo wa kufanyaje? Una uwezo wa kuwa una adjust hizi nipples kulingana na umri wa kuku wako. Kwa hiyo tunapenda kukukaribisha sana, karibu sana Tanzania Kilimo Digital Limited. Tunapatikana Ilala, Dar es Salaam, Machinga Complex. Muhimu zaidi, usiache kusubscribe kipindi hiki ili uweze kuona fursa mbalimbali. Sisi tunaamini kwamba kilimo biashara ni fursa, na fursa zenyewe ndo kama hizi. Huenda unatamani kuanza, huenda unatamani kujua ni faida gani ambayo inapatikana katika ufugaji wa kuku. Basi tunakukaribisha sana, karibu ofisini kwetu, ama subscribe vipindi vyetu ili uwe unaona fursa nyingi ambazo tunakuwa tunazileta. Ziko fursa za ufugaji, zipo fursa za kilimo ambazo tunajua kabisa hii ni fursa kwako. Kwa hiyo usiache kusubscribe vipindi vyetu ili uweze kuona mengi zaidi. Kama nilivyosema, tumekabidhi kazi kwa bosi wetu, lakini napenda kuitambulisha timu yangu ambayo nimekuja na fundi wa kampuni mahala hapa. Pia tunapenda kuwashukuru vijana ambao walikuwepo hapa, ambao wana manage mradi huu, ili uweze kuona pia faida ya kutumia keji. Ni vijana wawili wana uwezo wa kumanage hapa, wanaingia kuku 2000 mpaka 2500, lakini kwa upande wa pili kuna banda ambalo linakuwa linachukua kuku 1000, na wanao manage huu mradi ni vijana wawili. Labda ningependa kumtambulisha, huyu ndio fundi wetu kama nilivyosema awali, na tukiwa na timu yetu ya vijana. Huyu anaitwa Ali. Huyu ni kijana ambaye yuko katika mradi huu, anaitwa Ali. Hapa pia tuko na Jafe. Huyu ni Ali, huyu ni Jafe. Hawa ndio vijana ambao wana manage mradi huu. Ni vijana wawili ambao wako smart sana na wanafanya kazi katika mradi huu. Hii yote ni kwa sababu ya nini? Hii yote ni kwa sababu ya utumiaji wa keji. Light ingekuwa ni chini, sidhani kama wangeweza kumanage kirahisi namna hiyo. Kwa hiyo keji zinawasaidia sana. Tunapenda kuwakaribisha, karibuni Tanzania yote sisi tunafika, iwe nchi za pembezoni zinazotuzunguka pia tunafika. Naitwa Timotheo, natokea Tanzania Kilimo Digital Limited. Karibu sana.